Nyinyi mnanielewa? Nataka niwaulize watu wa Nyandarua, watu wa hapa Nyahururu, sorry. Nawauliza, mnakubaliana na kitendawili ati tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi? Ama mnasema tubadilishe uchumi tupange ajira hawa vijana? Tupange uchumi ndio tupange ajira hawa vijana? Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha mimi niwaambie. Mlisikia huyu jamaa wa kitendawili alikuwa Bungoma juzi. Ati anasema ati shida ya Kenya ni ujinga. Ati ile ya 1963. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nyahururu. Hapa Nyahururu bado kuna watu wajinga? Kuna mtu mjinga hapa Laikipia? Ati kitendawili anasema shida yetu ni ujinga. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, kichwa yako imekwama 1963 ndio shida ilikuwa ujinga. Leo tumesomesha Wakenya wengi, vijana mamilioni wako na certificate, wengine wako na degree, wengine wako na diploma. Shida ya vijana wa Kenya si ujinga, shida yao ni ajira na biashara. Sijui kama tunaelewana watu wa Laikipia. Tumeelewana? So mnakubali tupange ajira hawa vijana kwanza? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu wa Nyahururu, ni jukumu letu kama serikali tupange ile kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Na mimi nataka niwaeleze, tuko na watu milioni 15 ambao wanafanya biashara hii ndogo ndogo. Wanafanya biashara ya mama mboga, boda boda, mtu ya kuuza mtumba na hiyo kazi ingine. Mimi nawatangazia ya kwamba mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni ya serikali ya Kenya Airways, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mtu wa chini. Hawa wafanyi biashara wadogo wadogo hawa. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Unajua kwa sababu ya kasumba ya watu wachache ambao wanaamini ati biashara ya mtu mtoko ni takataka, ati biashara ya mtu mdogo haifai, ndio wametupangia hii trickle down kwa miaka yote. Lakini hata rais wa Marekani amesema trickle down has never worked, it has created more poor people than rich people. Ndio mimi nataka niwaulize watu wa hapa Nyandarua na watu wa hapa Nyahururu na watu wa hapa Laikipia, niwaulize. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tumesema tunaweka pesa ya serikali mwaka huu kwa biashara wa mtu wa chini, na mtu asiwatishe. Huyu mtu ya kitendawili alisema ati watu ya wheelbarrow na mkokoteni ni takataka. Juzi amesema ati watu wa mtumba ati wanafanya biashara na nguo ya maiti. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, please. Wewe kama ulizaliwa ukifaa suit, sisi wengine tulifaa mtumba. Lakini sisi ni wa Kenya. Wani? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kiburi na madharau my friend. Wacha kutukana wa Kenya. Wewe ulizaliwa hujawahi kutembea mguu tupu. Wewe hujapiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi. Wacha madharau. Nataka niwaambie watu wafanyi biashara wadogo wadogo, nataka niwaambie Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna biashara ya mtumba mtu atafunga Kenya hii. Mimi nataka niwaambie watu wa mtumba, tutafanya kazi na nyinyi ili tuhakikishe ya kwamba ile biashara tunaenda kuanzisha ya textile, watu wa kwanza kuwa waegezaji na investors ni wale wafanyabiashara wanafanya mitumba saa hizi. Katika ile program ya bottom up, mtu ya mtumba ndiye atakuwa ana own designer duka hapa Nyahururu, kwa sababu tunataka kuinua mtu wa chini, tuhakikisha kwamba anakuwa mtu wa bora siku ya kesho. Ama tunaelewana? Nyahururu tunaelewana? Nyahururu tumekubaliana? Na mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, jambo la tatu, tumesema tunaweka pesa ya kutosha
kupunguza gharama ya maisha Kenya.